Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi. Tulimaliza kwaya ile, tulishamaliza pale. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima Mheshimiwa Rais, ninamtambulisha mbele yako mkuu mpya wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Alex Malasusa na mke wake. Mheshimiwa, naomba wapokee. Asante sana. Asante mheshimiwa, na huyu hapa ndiye mke wangu, au kimshika mkono atafurahi. Asante sana. Asante, Mungu akubariki. Asante. Asante mheshimiwa. Asante sana. Tunashukuru sana. Tunaenda hivi. Asante. Asante ni mheshimiwa. Asante sana. Hata mama anarudi mahali pake. Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.